Fred Omondi ana magari almost karibu ni zaidi ya tatu. Hayo magari yote sidhani kwamba ingekuwa awache yale magari aende kutumia pikipiki. So pale pia unakiangalia pia kuna mambo fiche mahali pale kwamba huyu ati jamaa amepatikana kwa pikipiki, amerudi amegongwa na pikipiki, alafu amerudi amekimbizwa hospitali. Jambo la kwanza, pikipiki ambayo aliyokuepo nayo ni nani aliona? Nyinyi mliona hiyo pikipiki? Bado. Hiyo gari hiyo mgonga nani aliona? Nani alishuhudia kifo cha nani? Nani alishuhudia kwamba amegongwa na gari? Nani alishuhudia kwamba alikuwa katikati ya pikipiki? Hujambo mtazamaji wetu wa Jalango TV popote ulipo. Ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Mimi langu jina ni Edimax na hii ni Jalango TV station nambari moja katika mitandao ya kijamii. Na niko na director wangu nyuma ya kamera ambaye ni director Daya. Na kando yangu niko na mgeni. Karibu sana mgeni. Asante sana. Mm-hmm. Jina langu naitwa Pastor Israel Yohana. Mm-hmm. Tumai kwamba si mara yangu ya kwanza kuniona hapa ama kuniona kwenye mitandao. Nimekuepo sana nikizungumza mambo yanayohusiana na jamii na vijana. Na mimi ni mshauri wa mambo ya kiroho. Mm-hmm. Yeah, asante. Vile mmesikia ni mshauri na pia anachanganua mambo ya kiroho, mambo yanavyotokea. Basi mchungaji, mambo yamekuwa yanatokea mengi sana. Tumeweza kupoteza comedians wengi sana ambao ni tajika. Hivi juzi tu tumeweza kumpoteza Fred Omondi ambaye ni ndugu yake Eric Omondi. Yaani ni jambo ambalo la kushangaza sana. Sijui unaonaje wewe? Nyewe ni jambo la kushangaza, manake tunapoangalia sasa katika nchi ya Kenya tumewapoteza sana hawa vijana ambao wengi wao wanaitwaje, content creators ama wasanii ama waigizaji. Tumekuwa tukipoteza hawa vijana sana, so lazima tuwe na maswali mingi, nini kinachoendelea kwa hawa vijana. Maana sasa nyakati hizi unakuta kwamba wazazi badala ya watoto kuzika wazazi wao, siku hizi wazazi ndio wanazika watoto. Lazima haya mambo tuangalie ndani katika roho, kiroho, tujue ni nini kinachoendelea katika jamii. Maana yake sasa hiki kifo cha huyu kijana, na ukiangalia hivi karibuni pia kuna yule dada ambaye alikufa akiwa mchanga, naitwa nani? Naitwa Njambi. Njambi Kweka. Ehe. Na napoangalia pia muda usiokuwa mbali kuna kijana aliye pia kufa. Tumeona kwamba vijana ambao wanaokufa sasa hizi ni vijana wachache wadogo sana. Ukiangalia pia hata ile gari ya nani ya university waliokufa ni vijana. So lazima tujue ni nini kinachowaua vijana. Nini kinachowaua vijana? Nini kinachowaua vijana? Mm-hmm. Tunapoangalia sana katika nyakati hii, hizi nyakati ambazo tunapoishi sana, vijana ndio wanatumika kwa mambo mengi. Vijana ndio wanatumika kwa maandamano, kwenda kufanya maandamano, kurusha mawe, kufanya nini. Na vijana hao ndio wanapigwa marisasi kwenye hayo maandamano. Na vijana hao tu ndio nakosa, kwa sababu vijana hao ndio wengi wao unajua wako idol. Wengi wao hawana kazi. Na unajua sasa kijana ambaye hana kazi ukimwambia kwamba njoo uende urushe mawe, ataenda anarusha tu apatiwe kile anapatiwa. Lakini mzee kitambo aingie katika maovu, jambo la kwanza lazima awaze kwamba nina familia. Nikienda kufanya haya, je, na nikiangamia familia yangu itakuwa namna gani? Lakini vijana wengi unakuta kwamba he has nothing to lose. So tunapoangalia vijana wengi sana ndio wanapatikana katika maandamano, vijana wengi ndio wanapatikana kulipwa pesa wafanye mambo mengi. Na unakuta hao vijana hao tu ndio pia waliingiza serikali ya sasa, si wazee. Vijana ndio waliingiza serikali ya sasa. Na unakuta kwa wazee wengi sana walikuwa opposition, na vijana ndio waliingiza serikali ya sasa. Na unakuta sasa wakati huo tunaoishi sasa, vijana wengi sasa wametolewa kama kondoo ya kuchinjwa. Vijana hao tu ndio wameingia katika haya mambo mengi, haya naitwa mna gani, haya mambo ya masenge na nini. Ni vijana ndio wameingizwa ndani. Na wakati vijana wameingizwa katika haya mambo ya masenge na nini, jambo la kwanza ni kama wamepeana kwa shetani. So unakuta vijana wengi kwa sasa wamepeana kwa shetani. Na ndio unakuta kwamba mtu ambaye amepeana kwa shetani, kuishi kwake ni 50-50.
So lazima ujiulize ni kwa nini? Why vijana tu ndio wanakufa? Mbona vijana tu ndio wanakufa? Na ukiangalia wale vijana wanakufa ni wale vijana ambao unahitajika sana. Vijana ambao wako na influence sana. So si jambo la kawaida, hapana. Kuna jambo linaendelea ambalo si la kawaida. Unakuta wa vijana kuna mambo mengi, na unakuta nambari kubwa ni wale wanapita wanakufia kupitia kumwaga damu. So na hii kifo tu cha kumwaga damu ndio unakutaga mara mingi katika Biblia kinatajwa kama kifo cha laana, kifo cha kumwaga damu. So unakuta kwamba wengi sana wanapotea katika vifo vya kumwaga damu. Mtu anayejitwa njambi labda ni kufa kifo, kifo kipi? Ilikuwa ni ajali? Ama ilikuwa nini? Alikuwa na ugonjwa ambao unaitwa endometriosis. Endometriosis. Yeah. So unakuta wengine wao hata kama si ajali ni jambo tu ambalo tu ni magonjwa tu ya ajabu ajabu. Maana unapoangalia nyakati za zamani watu walikuwa naishi, wazee walikuwa naishi miaka mingi. Na unakuta sasa saizi wakati kwamba wazee ndio wanaendelea kuishi miaka mingi, vijana miaka yao inapungua. So lazima tujiulize ni nini kinachoendelea kwa vijana wa sasa? Ni roho gani ambaye ameingia kwa vijana wa sasa? Wewe unajiuliza ni nini kinachotokea? Lakini mchungaji, unaposema kwamba shetani amewaingilia vijana, unamaanisha nini? Kuna mtu pale nje anaweza kosa kuelewa. Kuna kitu nataka niambie hivi kwamba jambo wakati huu sasa ukitaka kupata wale watu kutawapata kwa maovu ni vijana. Wale watu utawapata kwa mauaji ni vijana. Watu ambao utapata wakivuta bangi ni vijana. Wale watu ambao utapata kwa wameingia katika usenge ni vijana. So unakuta mambo mengi maovu yameingiwa na vijana. Na wakati Biblia ilikuwa na tabiri kwamba kutatokea na uzao ambao hautamheshimu Mungu, uzao wa nyoka. Saizi ukitaka kujua jambo la kwanza, saizi makanisani, angalia watu ambao wako makanisani sasa. Vijana hautawapata makanisani. Vijana utapata kule kwenye klabu. Saizi tunakuta watu wenye wanakunywa pombe sana siku hizi si wazee, ni vijana ndio wanakunywa pombe sana. Sasa inakuaje vijana ndio wanakunywa pombe sana? Na zamani tulijua kwamba pombe ilikuwa ni ya wazee, lakini siku hizi pombe ni ya vijana. So unakuta watu ambao wameingia kwa maovu wengi sana siku hizi ni vijana. Na wakiwa wameingia katika maovu, ni nini kinaongoza katika maovu kama si shetani? Ni nini kinachowaongoza katika maovu kama si shetani? Ni kwa sababu najua baba wa maovu wote ni shetani. So unakuta vijana wengi sana wamemwasi Mungu, hawataki kumingia Mungu, hawataki kumtumikia Mungu, hawataki kutembea Mungu, hawataki wokovu. Namba kubwa ukiingia katika mambo ya Illuminati na hati utapata ni vijana ndio wanaingia. Ukiingia katika mambo ya Freemason utakuta ni vijana wanaingia, si wazee wanaingia. Ni nini ambacho kinachoendelea kwa vijana wetu? Siona kwamba vijana, jambo la kwanza, wametekwa nyara na shetani. Na wengine wao wanaingizwa sana kwa hizi mambo haya ya shetani, kwa sababu wengine wanataka pesa, wengine wanataka utajiri wa haraka. Na unapoangalia vijana wengi saizi, unapoangalia kwamba wengi wanataka utajiri wa haraka, iwe ni vijana wa kike ama wa kiume. Saizi ukiangalia kama wasichana, vijana ambao ni wa kike saizi hawataki kuolewa, hawataki pia hata vijana ambao ni wa rika zao, wanataka wazee. Hawataki wazee kwa sababu wazee wako handsome. Wanataka wazee kwa sababu wanataka utajiri wa haraka, wanataka pesa za haraka. Hawataki kuchoka, wanajua kwamba labda wanataka utajiri wa haraka. Na huo utajiri wa haraka ndio unamaliza maisha yao. Wengi wanaokufa kwa hizi nyumba inaitwa B&Bs. Si wazee, ni vijana. Ni nini kinachoendelea? Saizi ukiingia katika mitandao, watu ambao wanaouza nudes ni vijana. Watu ambao wanaojianika uchi ni vijana. Kwa hivyo unaona kwamba uzao wa saizi unaitwa uzao wa nyoka. Na ukitoka kwamba ni uzao wa nyoka ni wakati wale ambao hataki kusikiza habari za Mungu, ni wale ambao wanawatusi wachungaji, ni wale ambao hata wanaweza ua wachungaji kwa sababu hawataki kusikia habari za Mungu. Na wakati ambapo umekaa mbali na Mungu, umekaa mbali na uzima. Unapokaa mbali na Mungu, unakaa mbali na uzima. Na mtu ambaye amekaa mbali na uzima, jambo la kwanza atakuishi kwake ni bahati. Nini ambacho kilisababisha mauti? Si ni dhambi? Mtu ambaye anaitwa Adam, kile kilisababisha mauti ni dhambi. So dhambi huwa inafanya maisha ya mtu yanapunguka. Yanapungua. Na unapoona sasa mambo ambayo tena yanayoendelea sasa si mambo ya kawaida. Kenya tunayoishi sasa ni kama Sodoma na Gomora.
Maana ule wasi umeendelea Kenya ni wasi mkubwa sana. Mambo ambayo yanaendelea Kenya kwa vijana ni mambo ambayo hata Mungu akiwa mbinguni yanahuzunisha Mungu. Maana vijana wote saizi ni kama namba kubwa, kuta namba kubwa almost kama 60% ama karibu 70% ya vijana umeingia kwa mambo ya kishetani. Na wakati unapoingia katika mambo ya kishetani, una attract demons katika maisha yako. Kazi ya demons ni nini? Kazi ya demons ni kutorment, kazi ya demons ni kuua, kazi ya demons ni kukuongoza katika mambo maovu. So unaona kwamba vijana wanapoingia katika yale mambo kama yale, unakuta kuishi inakuwa si jambo la rahisi. Lakini mtu kama Fred, ni mtu ambaye alikuwa anafanya tu kazi yake tu ya uigizaji vizuri, ambaye pia ni MC. Yaani anajitafutia tu mchungaji. Wewe, yani maisha yake tu yamekatishwa tu hivyo tu. Kuna kitu ambacho kwa wa vijana wanaitwa celebs. Celebs, unapokuwa celeb, unajua kwamba una attract marafiki wengi na una attract maadui wengi. So unaweza kuwa na marafiki wengi na nambari kubwa pia na iwe nini ya maadui. So unakuta pale kuna watu wanakutakia mazuri na hapo pia kuna wengine ambao wanakutakia mabaya na kuna wengine mahali pia wanawinda roho zako, roho yako. So Fred, jambo la kwanza, hata kama alikuwa na marafiki wengi, jambo la kwanza jua kwamba alikuwa na maadui wengi. Mtu kama celeb unaangalia sasa hata kutembea peke yake inakuwa ni hatari kwake. Kwa sababu kuna mtu labda anapomuona ni celeb anaona huyu mtu amebeba mamilioni ya pesa. Napomuona celeb labda kuna mambo hawezi kosa vitu vya muhimu. So unakuta kwamba maisha yako attracted kwa watu wazuri na watu wabaya. So unakuta Omondi hata jinsi alipokuwa celeb singe muadvise kwamba angeweza kutembea peke yake. Angehitaji pia kuwa na ulinzi. Sababu mtu yote ambaye ana pesa, mtu yote ambaye ana pesa kutembea peke yake pia atanikujihatarisha peke yake, kwa sababu unapoangalia Eric Omondi huyo nini anaitwa Fred Omondi. Fred Omondi ana magari almost karibu ni zaidi ya tatu. Hayo magari yote sidhani kwamba ingekuwa awache yale magari aende kutumia pikipiki. So pale pia unakiangalia pia kuna mambo fiche mahali pale, kwamba huyu ati jamaa amepatikana kwa pikipiki, amerudi amegongwa na pikipiki, alafu amerudi amekimbizwa hospitali. Jambo la kwanza, pikipiki ambayo aliyokuepo nayo ni nani aliona? Nyinyi mliona hiyo pikipiki? Bado. Hiyo gari hiyo mgonga nani aliona? Nani alishuhudia kifo cha nani? Nani alishuhudia kwamba amegongwa na gari? Nani alishuhudia kwamba alikuwa katikati ya pikipiki? So kuna mambo ambayo watu wanasema tu kwa sababu ya kusema. Na ukikuta labda yale mambo ambayo yanayosemwa pale, kuna mambo ambayo yanaficha. Kuna mambo yanafichwa mahali pale. So kuna mambo, na ukiona kwamba kuna mambo ambayo haeleweki vizuri, unakuta kwamba kuna jambo ambalo si la kawaida. Labda kuna mtu ambaye yuko alikuwa behind kifo chake. Si bure. Ukiangalia vizuri nani huyu kijana, kuna watu ambao walikuwa behind kifo chake. Kwa sababu jambo la kwanza, kama mambo hayako shwari kwamba tigari ambalo lililomuua hata halijulikani. Inasemekana wanasema tu vumi ni forward. Na kama ni forward, wapi wa eyewitness wa kusema kwamba ni forward? Na kama kulikuwa na eyewitness ya kuona mtu amegongwa, mbona hakuambia watu wengine? Na mimi najua kwamba mtu akigongwa na wanaona hata ni gari la matatu likigongwa, watu wa pikipiki huwa wanamkimbiza mbio na wanaenda kumfikia. Hata watu wengine wa magari lazima waende waambie kwamba umegonga mtu, rudi nyuma. Lakini napo angalia pale, kuna mambo fiche ambayo yamefichwa kwamba huyu kijana aligongwa na gari. Tu unapoangalia si jambo waliko kilia. Unawezekana kwamba kuna mtu alikuwa behind kifo chake. Mapo na kuangalia hao maseleb. Mtu yote ambaye ni celeb ni mtu ambaye ana attract marafiki na maadui. Na utakuta kuna watu ambao hawataki kuona akiendelea. Na kama hawataki kuona akiendelea, wakipata nafasi ya kumuua, watammaliza. Na tena unapoangalia kuna mtu anaitwa Eric Omondi. Eric Omondi ni ndugu ya Fred Omondi. Unapoangalia Eric Omondi, mambo ambayo anayefanya ni mambo ya kuhatarisha maisha yake. Mambo ya kupigania mwananchi, mambo ya kukosoa serikali. Na kuna mtu alisema kwamba when you rattle a snake, be ready to be rattled with it. Kwa hivyo na maana kwamba wewe ukianza kupigana na serikali, jua tu ya kwamba
Hata maisha yako yanaweza kuwa hatarini. Hata watu wenu wanaweza kuwa hatarini. So hatusemi kwamba ni serikali ambaye imeua nani mtu ambaye anaitwa Omondi, Fred Omondi. Lakini unaona kwamba haya mambo vile Eric ambaye anapigana na serikali sana, huenda kwa labda pia kuna watu kwenye serikali ambao pia wanawinda Fred Omondi ama wanataka kumnyamazisha. Unajua jambo la kwanza, iwapo wewe ni msumbufu sana, jambo la kwanza kama wewe ni msumbufu sana ama umehangaisha serikali, wengine unakutanga hata mabibi zao wanaweza uawa, hata watoto wao wanaweza uawa. Jinsi hiyo ya kufanya nini? Ya kukunyamazisha. So unaweza kuona labda ni njia nyingine labda ya kunyamazisha nani? Fred Omondi. So ya kunyamazisha Eric Omondi. Hatuna ushahidi kwamba ni serikali, lakini unapokaangalia kwamba wanasemanga palipo na moshi pana nini? Pana moto. So kama Eric pia amekuwa na shida na serikali, so huenda ikawa pia, huenda ikawa. Mimi nasema huenda ikawa. Huenda ikawa. Kwa hivyo namwambia Eric, kila kitu ambacho namwambia Eric, jambo la kwanza, kazi anayofanya yeye, afanye akijua kwamba maadui ni wengi ambao wanaomwinda. Wanawinda roho yake. Wanawinda pia familia yake. So kazi anayofanya tu ajue kwamba ana maadui wengi. So unless ajitolee tu muhanga kwa sababu ya Kenya, kwa sababu ajue kwamba maisha yake hayako kabisa shwari, maisha yake pia yako kwenye hatari. Yako kwenye hatari. Vile ambavyo hao celebs wengine ambao maisha yao yako kwenye hatari, hata Eric Omondi yako kwenye hatari. Yes. Na pia kumbuka Eric ni mtu ambaye ameweza kuzika watu kadha wa kadha katika familia yake. Maybe ni wakati sana mgumu, ni kipindi kigumu ambacho anapitia, kuweza kumpoteza pia ndugu yake ambaye ni mtu wake wa karibu. Labda tu jambo tu la kumfariji. Kuna kitu ambacho nitasema ya kwamba, jambo la kwanza, labda nataka niwafunze tu watu. Unapoanza kuzika watu kwenye familia, si jambo la kawaida. Kwa sababu roho wa kifo anapoingia kwenye familia, huwa kuna yale huwa roho anapoingia tu kwenye familia, unakuta kwamba huyu anakufa, unakuta kuna madhabahu ambayo yamejengwa mahali pale ambayo ni ya kifo. Na unapojua kwamba kuna madhabahu ya kifo yamejengwa mahali pale kwenye familia, ni vizuri kukimbia kanisani, ni vizuri kutafuta watumishi wa Mungu, muombe na hao na mjue ni nini kinachoendelea. Kwa sababu unapotoka kwenye familia, huyu amekufa, na unakuwa tu mtu wa kuzikazika watu, ni vizuri sana kutafuta watumishi wa Mungu. Na uweze kuambia swala hili, na labda waweze kuomba. Hii roho ambaye tu inaingia ya kifo katika familia si jambo la kawaida. Maana jua kwamba kuna watu unakuta katika familia yao kuna madhabahu yamejengwa tu ya vifo. Unakuta huyu baba amekufa. Baba tu yakubali kufa, mama anakufa. Na unapokuta labda hapo nyuma yake kuna anko amekufa, hapo unakuta kuna kazi inakufa, si bure. Kuna madhabahu yameinuliwa pale ya vifo. Na madhabahu yanapoinuliwa mahali pale ya vifo, ni vizuri kujua jinsi ya haya madhabahu yatabomoka haya vifo, ama haya madhabahu jinsi utaweza kumalizana na haya madhabahu, ama ya kuondoa yale madhabahu ya kifo katika familia. Kwa hivyo yeye katika familia yake pia kuna madhabahu ya kifo ambao ya vifo ambaye yanawawinda. Na kama kuna yale madhabahu yanawinda katika familia, ni vizuri kabisa atafute watumishi wa Mungu waweze kuomba na yeye, na wajue jinsi haya madhabahu ya vifo yatakavyoendoka katika familia, kwa sababu si jambo la kawaida. Hayo ni madhabahu. Naitwa altars. So kifo tu kinapoingia tu kwenye familia, umezika huyu, si jambo la kawaida. Lazima kuna mambo ya kiroho yanaendelea mahali pale. Unakuta labda kuna makafara fulani ambaye yanafanyika kwenye familia ambaye yanahitaji kwamba Mungu aingilie kati. Na Mungu asipoingilia kati, basi hiyo familia inaweza angamia yote. So unahitaji tu Mungu aingilie kati katika familia. Yes. Na pia kifo hiki cha Fred kinaweza tia hofu waigizaji wengine ambao pia ni upcoming, ambao wanaanza. Labda unaweza waambia jamaa watie moyo. Kuna mtu ambaye ako na talanta ya uigizaji na labda anaogopa, "Hey, nikiwa celeb, this is what will happen." Labda unaweza waambiaje tu? Tunataka kuwaambia kwamba
unaweza kuwa na ulinzi ndio wa mabodyguard na nini, lakini msijua jambo la kwanza, Mungu asipokulinda hata walinzi wanafanya kazi ya bure. So jambo la kwanza mimi tawaambia, uwe ni muigizaji, uwe ni mtu wa aina gani, unahitaji ulinzi wa kiroho. Zaidi na ulinzi wa kimwili, unahitaji ulinzi wa kiroho. Unahitaji Mungu akulinde. Na hivyo inamaanisha kwamba unahitaji kukaa sana karibu na Mungu. Maana watu wanapoingia katika uingizaji huwa wanakaa mbali na Mungu. Wanamuasi Mungu. Na unapokaa mbali na Mungu, jambo la kwanza unakaa mbali na uzima. Maana Mungu huyu ni uzima. Mungu huyu ni uhai. Kwa hivyo unapokaa mbali na Mungu, unakaa mbali na uzima. So wasanii wote ambao wewe unataka labda kuingia katika ni uigizaji, jambo la kwamba nakwambia kwamba kaa karibu na Mungu. Mchukue Mungu kuwa kinga yako. Mchukue Mungu kuwa kama mlinzi wako wa maisha yako. Maana Mungu asipokulinda hata walinzi wanafanya bure. Lakini ukiwa umefichwa ndani ya Yesu, najua kwamba Mungu huwa anakupatia protection. So utakuta kuna watu ambao wamekuwa wasanii wengi ambao wamekuwa kwenye gospel na wamemshika Mungu. Na utakuta kwamba maisha yao Mungu amealinda. Kuna mtu ambaye anaitwa Mary Atieno. Wasanii wengi walikufa. Wakina Jebalonza waliondoka wakakufa. Na wasanii kadha wa kadha walikufa na wakaondoka. Lakini Mary Atieno bado yuko kwenye usanii. Mary Atieno bado yuko anaendelea kwa sababu Mungu amemlinda. Mungu amemlinda. So na kuna yule anaitwa Kasanga, Javeth Kasanga, ni mzee mkongwe. Pia Mungu amemlinda mpaka miaka yake. Kwa hivyo anasema kukaa karibu na Mungu pia kuna kuwezesha kuwa na uzima, kuna kuwezesha pia wewe kuishi miaka mingi. So mimi ushauri wangu kwao ni kwamba wakae karibu na Mungu. Yes. Na pia tumeona mazishi yake Fred yamepangiliwa hii weekend ambayo inakuja. Na tunatarajia comedians na very many celebrities wakue mahali pale. Labda ujumbe wako ni upi kwa ma celebrities wote na comedians? Mimi nitasema kwamba wanafanya kazi nzuri sana kwa sababu hata kicheko ni dawa. Maana kuta mimi Fred Omondi ni mtu nilikuwa napenda sana wakati napoingia tu kwenye TV pale. Unakuta hata kama nilikuwa na stress, nilikuwa nacheka mpaka nasikia kwamba nimekuwa na amani moyoni mwangu. Kwa hivyo hao watu ni wao ndio wanafanya kazi nzuri pia. Hao ma celebrities ama hao wachekeshaji ni watu wanafanya kazi nzuri pia ya kufanya watu wafurahi. Unapofurahi miaka yako inaongezeka. Kwa hivyo ni kazi nzuri wanayofanya. Na vile ninavyomwambia kwamba kulingana na ile kazi nzuri wanayofanya, wanahitaji ulinzi wa kiroho. Wanahitaji kukaa karibu na Mungu. Zaidi ya kwamba wanahitaji wokovu ndani ya mioyo yao. Wanahitaji kupeana maisha yao kwa Yesu. Maana wanapopeana maisha yao kwa Yesu, huo maisha yao yanakuwa mikononi mwa Mungu. Maana maisha yako yakiwa mikononi mwa Mungu, hakuna mtu anaweza ondoa maisha yako katika mikono ya Mungu. Narudia tena, maisha yako yakiwa katika mikono ya Mungu, hakuna mtu anaweza ondoa maisha yako katika mikono ya Mungu. Kwa hivyo wanahitaji, jambo la kwanza naambia kwamba ni vizuri wamkimbilie Mungu. Ni vizuri wamkimbilie Mungu. Ni vizuri wakae karibu na Mungu. Ni vizuri wapayana na maisha yao kwa Mungu atembee nao. Hata kama wanafanya usanii, jambo la kwanza, hawezi mambo yote bila Mungu katika maisha yako. Kuna mwimbaji alisema kwamba maandiko yanasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Yesu, wewe ni zaidi ya mshindi. Ukiwa ndani ya Yesu, Yesu anakupa ulinzi, Yesu anakuondolea mitego yote, Yesu huwa anakukinga na maadui zote, Yesu huyu huwa anakupigania na anatembea na wewe kila wakati. Kwa hivyo wasanii, kile ambacho tawaambia tu kwamba mnahitaji Mungu. Mnahitaji Mungu katika maisha yenu. Maana Mungu ndiye kila kitu katika maisha yenu. Yes, yes. Mimi nimeenda na ninahitaji Mungu mimi. Wacha nijiseme ninahitaji Mungu katika maisha yangu. Labda mchungaji, watu wakitaka kupata wanakupata wapi? So mimi ukitaka kunipata nifikie kwa simu. Nifikie kwa simu yangu, na ukitaka labda kuja kanisani nitakupatia direction kupitia kwa simu.
Niko na nambari mbili, moja ni ya yangu ya nini, ni yangu ambayo huo nanipata nayo personal number, ambayo nanipata nayo kila wakati, na pia tenye yuko na WhatsApp. Yo number 0722-744-672. 0722-744-672. Na kuna namba moja hii ambaye ni ya WhatsApp peke yake. Hii ni WhatsApp peke yake. Kwa hiyo watu ambao labda uko ngambo, maana kuna watu tu ambao wako ngambo wanapiga na WhatsApp, na kuna jambo ambalo pia nimesahau kuambia kwamba mimi zaidi ya mshauri pia mimi Mungu amenipa neema, amenipa pia kile kipawa cha uponyaji. Amenipa pia kipawa cha ukombozi. Tumeomba na watu, hata mtu akiwa Marekani, wengine ambao walikuwa hawazai wanazaa. Wengine ambao hata walikuwa na magonjwa tofauti Mungu anawaponya. Wengine ambao pia walikuwa nangangana na mapepo, kwa sababu hata mtu akitoka hapa kienda ngambo sikumaanisha kwamba umemalizana na mapepo. Mapepo yanakuandama tu. Kuna watu ambao wanazumbuliwa na maisha yao katika na mapepo, na wengine hapa kuna madhabahu tu ambayo inapigana na hao. Kwa hivyo kuna tatizo lolote pia nipigie mimi ama unitumie ujumbe kwenye WhatsApp. Nambari ya WhatsApp peke yake ni 0721-777-388. 0721-777-388. Na nambari nyingine ya personal narudia tena 0722-744-672. Shalom, Mungu awabariki. Na uko kwenye YouTube? Niko kwenye YouTube. Unajiita? Kwenye YouTube yangu naitwa Pastor Israel Yohana TV. Unaweza ingia mahali pale pia uweze kusubscribe, maana mimi nahitaji pia wale ambao subscribers ili pia nami niweze kuwafikia watu wengi. So unaweza ingia mahali pale subscribe Pastor Israel Yohana TV. Amen. Asante sana mchungaji kwa wakati wako. Basi mtazamaji, wacha tuende mahali pale kwenye YouTube yake tuweze kumpa support pia, maana ni mchungaji. Na mimi ninakunja langu jamvi kwa medhali inayosema hakuna refu lisilokuwa na ncha. Nimefika mwisho wa mahojiano haya. Mimi langu jina ni Eddie Max, na nimekuwa nazungumza na mchungaji Israel, na niko na director wangu ambaye yuko nyuma ya kamera anafanya hii kazi ionekane kazi safi sana, ambaye anaitwa director Diana. Hii ni Jalango TV, station nambari moja katika mitandao ya kijamii.